Kuu ya kandanda humu nchini inaendelea hii leo, huku mechi mbili zikichezwa katika uwanja wa Nyayo. Mathare United walikuwa na kwanza kuchuana na Sony Sugar kwenye mechi ambayo haikuzaa matunda yoyote. Katika kipindi cha kwanza kulishuhudia timu zote zikifanya mashambulizi, lakini vijana wake Stanley Okumbi walionekana kuwalemea Sony Sugar, huku David Mwangi akiwa miongoni mwa wale waliopoteza nafasi za wazi. Kombora lake Moses Arita liligonga mwamba baadaye kwenye kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili nacho hakikuwa cha kusisimua kwa timu zote mbili na kuweza kulazimisha mechi hiyo kutoka sare bila ya kufungana bao lolote.